Habari njema kwa wanafunzi wa sekondari, vyuo vya kati, vyuo vikuu, wazazi, walimu pamoja na wadau wote wa elimu. Kama ungetamani kusoma na kupata matokeo yenye tija katika masomo na katika kazi yako kwa ujumla, Climbing to the Peak of Learning Success, an evidence-based guide for turning your learning into a smart, joyful and successful journey. Ni jibu lako tosha. Kitabu hiki kipya cha aina yake kilichoandikwa na mwandishi mashuhuri kutoka chuo kikuu kishiriki cha tiba KCMC Bwana Jeremia J. Puza kitazinduliwa tarehe 31 mwezi wa 5 2018. Uzinduzi utaanza kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili jioni katika ukumbi wa mikutano wa hospitali ya rufaa KCMC. Mgeni rasmi katika uzinduzi huu ni mkuu wa chuo kikuu cha tiba cha KCMC Profesa Egbert M. Kesi, ambaye ataambatana na askofu mstaafu diocese ya kaskazini ya KKKT Dr. Martin Shao, mkurugenzi mstaafu wa KCMC Professor John Shao, pamoja na Professor Sia Msuya, mkuu wa kitengo cha afya jamii chuo kikuu cha tiba KCMC. Kitabu hiki kimezungumzia mambo 12 muhimu ili kumpa mtu yoyote ujuzi wa kujifunza katika dunia hii ya utandawazi. Utaweza kujifunza kwa nini unatakiwa kujifunza, kuweka malengo ya kujifunza yanayofaa na yanayofikika, matumizi mazuri ya muda na mtazamo wenye tija katika kujifunza, namna bora ya kujua na kutumia ubongo wako katika kujifunza, mbinu bora za kujifunza zenye matokeo makubwa, ujuzi wa kihisia katika kujifunza, namna bora ya kushinda nguvu ya kuahirisha katika kujifunza, mazingira ya kujifunza kwa maendeleo ya mawazo mapya, pamoja na matumizi mazuri na yenye tija ya teknolojia katika kujifunza. Kama wewe ni mhitimu wa kidato cha 6 na ungetamani kuwa bora katika masomo yako chuoni, kitabu hiki ni nakala ya pekee itakayokusaidia kufikia ndoto zako kwa mwanafunzi wa ngazi zote vyuoni. Nakala hii inakuja kukata kiu yako ya muda mrefu ya kujua namna ya kujifunza. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na mwandishi wa kitabu hiki kwa namba ya 0625 934751. Wote mnakaribishwa.